kumi na utabarikiwa sana. Nimetaka tuibie kwenye kitabu cha Revelation 14 mstari wake wa 7, lakini utanikubalisha nianzie mstari wake wa 6. Na inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kicha mataifa na kabila na lugha za jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudumi yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ningetaka Baba wetu abariki hili neno lake, na ili nipate kukubariki katika jina la Yesu. Tunapoliona neno la siku ya leo, nimekuambia ningetaka nikuelezee kidogo juu ya kumcha Bwana, na mahali ambapo tumesoma tumekuta kuna maandiko mengi ambayo utakuta manabii, utakuta Mungu yeye mwenyewe kupitia watumishi wake akisema tumuogope Bwana. Lakini katika hiki kitabu cha Ufunuo, Baba hakutumia mwanadamu, lakini alitumia malaika wake. Na ningetaka kukuelezea, maana tuko katika siku za mwisho, in the last days. Baba wetu wa mbinguni anatumia malaika wake kutuambia ya kwamba tumuogope. Biblia imetuambia kwamba katika mstari wa 7 inasema, he said in a loud voice, huyo malaika aliyetumwa akapaza sauti na akasema, fear God and give him glory. Ningetaka kidogo kukuonyesha mambo kadhaa ya kumwogopa Bwana, hot fearing God at me, kwa sababu katika nyakati ambazo tuko, Baba wetu wa mbinguni anataka tumuogope. Na hata hii janga la corona, mambo mengi yamekuwa chini, na sijua yawezekana ni sauti ya Mungu inanena ikituambia kwamba tumuogope Bwana. Yawezekana dunia yote mzima imetigizwa, ni sauti ya Mungu inazungumza, kwa sababu tumesoma katika mstari wa 6 unasema ya kwamba ni malaika alihubiri na akasema jamaa zote na lugha zote na kabila zote. So ukiangalia katika janga ambayo imetupata, imepata kila jamaa, imepata kila lugha, imepata kila nchi, na ni sauti ya Mungu imepata kila taifa. Na hii sauti inasema ya kwamba tumuogope Bwana. So ningetaka hii jambo la corona, ningetaka nilipokee kama ni sauti ya Mungu inayonena, uisikie hii. Praise the Lord. Na kitu moja ambacho ningetaka kukuelezea, wakati neno la Mungu linatokufikia, linatuambia mcheni Mungu na kumtukuza. Ukiangalia katika lugha nyingi, ukiangalia katika mataifa mengi, ukiangalia katika jamii nyingi, hawamuogopi Bwana. They don't even give God glory. Praise the Lord. Unakuta kwamba mikingi wanapea mali na mambo walio nayo utukufu. Nilikuwa nikisikiza mahali fulani, na nilichana nikapata wimbo na ni a certain president wakati huu wa corona alitangaza na akasema ya kwamba nchi yake itaendelea sawa. Lakini kile ambacho nilichangaa jana ni kusikia watu wametunga wimbo, instead of glorifying God, they are glorifying that king. Praise the Lord. Instead of giving our God the glory. Kwa sababu hata kana kwamba nimetumika kukuonyesha njia, kukuonyesha mwelekeo, tunastahili, badala ya kunipea mimi utukufu because you fear God, tunastahili tumkabidhie Baba aliye juu mbinguni utukufu na kusema ya kwamba
peke yako wastahili kutukuzwa. So hapa Mungu alipoangalia akagundua ya kwamba watu tumeanguka sana, hatumuogopi Bwana, then hatupei Mungu wetu utukufu. Na Biblia inasema, sauti ikasema, sauti kwa sauti kuu, ya kwamba we glorify God because the hour of his judgment has come. Kwa sababu wakati wa kujaribiwa wa judgment umekaribia na imekuja. So wakati huu, hata ukiwa juu nyumbani, ukiwa popote unaponisikiza, kile ambacho kitakacho kusaidia is to fear God na kupea utukufu, kwa sababu umetakuwa na umetuya kwamba wakati wa majaribio, wakati wa hukumu umekuja. Wakati ambapo Mungu anataka kutumia kuhukumu dunia, wakati ambapo Mungu anataka kutumia ili hukumu yoyote aliye na mwili, umewadia. So kile kitakacho kusaidia it is to glorify God na kumcha, ili Mungu akileta hukumu katika duniani utakuwa heri, utaishinda, kwa sababu ulimtukuza Bwana na Mungu atakuepusha na the judgment. Praise the Lord. Nilipokuwa nikiangalia, when the judgment come, inakuja kwa walio wenye haki na wasio haki. Na mtu ambaye ni mwenye haki, ambaye humuogopa Bwana, utakuta when the judgment come, because our God is righteous God, ina unatokea ukiwa mshindi, anakuhukumu kwa haki yake. Lakini mwenye dhambi, ambaye ni muofu, wakati the judgment inapokuja, anapokuhukumu, unahukumiwa katika hali ya kuangamia. So siku ya leo ningetaka nikutie moyo, let us fear God. Na kitu moja ambacho ningetaka kukuelezea kidogo, kwa sababu ipi ambazo zinafanya tumuogope Bwana. Kwa nini mimi nikuelezee tumuogope Bwana? Tumuogope Bwana because he is a creator. Bwana unastahili tu ya kwamba tunamuogopa because he is a father. Nilipokuwa nikiangalia na genuine fear ambayo inatoka kwa Mungu, nikagundua ya kwamba wakati ambapo mtu wako na this genuine fear of the Lord is always seen in obedience to the word of God. The genuine fear to the word to God inaonekana wakati ambapo nina I am obeying God. Ukiangalia kwingine, when you fear somebody, inaonyesha wakati ambapo unamuogopa, unatetemeka. Lakini when we fear God, the genuine fear of the Lord inaonekana wakati ambapo nina obey his word. Praise the Lord. So ninaposema ya kwamba tumuogope Bwana, ni kumaanisha kwamba, nakuelezea kwamba we obey his word, that is fearing him. Uogope kile anachosema, uogope kile ambacho anachotuambia. Akituambia katika wakati huu tuache dhambi, nilikuwa nikiangalia na nikatazamia so many clips za unabii ambazo zimetolewa, na nikagundua baadhi ya watu wengi ambao wametoa unabii wameongea sana, wakasema kuna sehemu tatu ambazo Mungu wetu imefanya ashirie ghadhabu yake. Na akasema sehemu zile tatu, moja ndio nitakaosema. Akasema kanisa, Mungu ameghadhabishwa na kanisa, na hii imefanya aashirie ghadhabu yake, amemwaga ghadhabu yake juu ya nchi, kwa sababu kanisa halimuogopi, haliombei his word watu. Na akasema ya kwamba katika zile nabii ambazo nimesikia nyingi, akasema waina zinasema ya kwamba hata katika madhabahu, hata katika watumishi wa Mungu, wamekosa kumuogopa Bwana, wameanza kutenda mambo machafu hata katika madhabahu. So when we fear God, we obey his word. Tunaasha mambo ambayo yanahuzunisha moyo wa Bwana, tunajitenga nayo. So fearing God, it is obeying his word. When you obey his word, you are fearing him. Wakati ambapo umesema ya kwamba sitafanya hiki, sio kwa sababu ya kitu kingine, lakini because I obey his word, Mungu wetu wa mbinguni anaona ya kwamba sisi tunamheshimu, tuna obey his word. Nilikuwa nikiangalia neno kwenye kitabu cha Jeremiah. There is a word, wakati Jeremiah siku moja akatumwa na Bwana,
akaambiwa ningetaka uende katika nyumba ya mtumishi wa Mungu fulani na ukute watoto wake uambie kwamba mimi nikiwa Mungu nimemwambia mkunywe pombe. Na akaenda Jeremiah akakuta wale watoto na akawaambia kwamba Mungu amenituma kwenu akaniambia kwamba mkunywe mvinyo. Na wale watoto wakasema wakaongea na Jeremiah wakamwambia sisi hatuwezi kunywa mvinyo maana kuna maagano yetu na baba yetu tusiguze na tusikunywe mvinyo, so hatuwezi kosa kutii hata kana kwamba baba yetu alikufa lazima tutii neno lake. So Mungu akatuma na Jeremiah akamwambia si umesikia hao wana vile wanaoabavyo wamesema wametii baba yao hata kana kwamba amekufa, lakini watu wangu ambao wameitanishwa kwa jina langu mimi niko hai, mimi sitakufa na sitakufa, lakini watu wangu ambao nimewaita kwa jina langu hawanitii ninapoambia kila jambo, wao hugeuka na hubadilika. Nilipoambia wasiabudu miungu mingine wameanguka, wameangalia na wameanza kuiabudu, hawaniheshimu, hawanitii. So Mungu akawaambia Jeremiah, hawa wana wamenitii, wametii baba yao. Nasi kama kanisa, ili tuweze kumwogopa Bwana, yafaa tumtii, na kutii Mungu ni kutabee His word. Praise the Lord. Kitu moja ambacho nimekuja kuelewa, wakati ambapo mtu amemwogopa Bwana, hakuna kitu kingine anaweza ogopa. When we fear God, wakati mtu amemwogopa Bwana, there is nothing that you are going to fear. Lakini wakati ambapo haumwogopi Bwana, you can fear everything. So wakati kama huu ambapo kuna janga kubwa ambayo imepata kila dunia na kila watu katika dunia, yoyote ambaye amemwogopa Bwana haogopi corona kwa sababu amemwogopa Bwana. Lakini kama haumwogopi Bwana, unaweza ogopa kila kitu. So fearing God inatusaidia, unakuta kwamba kwa sababu I fear God, siogopi chochote, siogopi mtu yoyote, siogopi jambo lolote, siogopi kwa sababu najua nimemwogopa aliyeniumba. Na nikoza Kristo siku moja akaambia wanafunzi wake, msiogope yule ambaye anaweza uwa mwili alafu kutoka pale hajui atakapompeleka, lakini muogopeni ambaye atakayepua mwili ana uwezo wa kukupeleka katika jehanamu na kuushe na kuweke kule. So akatia wanafunzi wake moyo akawaambia, msiogope mwanadamu, msiogope zozote. So fearing God, wakati mtu amemwogopa Mungu, hakuna kitu kingine ambacho unaweza ogopa. So katika hii wakati watu wengi wamejawa na hofu na uoga, but let us fear God, maana tukimwogopa Bwana hakuna kitu kingine tutakachokiogopa, kwa sababu God is all in all. Ningetaka ni seme nayo mambo mawili ili nipate kumalizia, na jina la baba wetu litatubariki katika jina la Yesu. Nilikuwa nikiangalia some of the benefits of fearing God. Ninapokuambia kwa watu muogope Bwana au muogope Bwana, ni faida gani unaweza pata ukimuogopa Bwana? Maana Mungu anapotuambia kwamba tumuogope, anatuambia tumuogope because kwa sababu anataka we profit. It is for our own profit. So tukimuogopa na tukiishi katika njia zake, utakuta ya kwamba yeye kuna mambo atakayotenda. Ukiangalia mahali ambapo tumesoma, inatuambia kwamba the hours of his judgment has come. So if we fear him, alafu kuje the time of judgment, na kwa sababu ninamuogopa Bwana, mimi sitahesabiwa pamoja na wenye dhambi, because I fear him. Wakati judgment itakapokuja, mimi sitakuwa judge pamoja na walio wachafu, pamoja na wabao hawamuogopi, mimi nitapata neema na kibali. So wakati tunapomuogopa Bwana, one of the benefits ni ya kwamba judgment ikija, sitahesabiwa kama hao wengine. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia, tunaposoma juu ya mtu ambaye anaitwa Danieli. Danieli fear God. Watu kama Shadrach na Meshach na Abednego walimuogopa Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba hata wakati Nebukadnezar alisema ya kwamba yoyote ambaye hata inamia miungu ambayo nimejenga ataangamizwa.
Daniel kwa sababu na Daniel na Shadraka na Meshek hawa watatu Shadraka, Meshek na Abednego kwa sababu they fear God. Biblia inasema ya kwamba wao wakamwambia mfalme, hata kama Mungu hata kuja kutusaidia na kutuokoa hatuwezi kukuinamia because we fear him. Na wakati walipokuwa na wataka kuwekwa kwa moto, tanuru la moto, kile ambacho kinachonipendeza, kinachonitia moyo ni ya kwamba katika ile wakati Baba naye akashuka na his own judgment. Wale waliokuwa wameshika Shadraka na Meshaki na Abednego wawaweke kwa tanuru, judgment ikawagukia, wakakufa wote. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakawa safe because they fear God. So when judgment come kwa watu ambao wanaogopa Bwana, they God preserve them. Unakuta ya kwamba mlikuwa kwa pamoja, but those who fear God, unakuta ya kwamba wamehifadhiwa. Lakini wale ambao hawaku wamemwogopa Bwana, unakuta ya kwamba wanaangamia. One of the benefit of fearing God, when the judgment come, Mungu wetu is a just God, lazima atatetea walio kuogopa. Praise the Lord. Jambo lingine ambalo nilikuwa nikiangalia, for those who fear God, nilikuwa nikiangalia it promote holy living, holy living. Na nilikuwa nikiangalia wale ambao wanamwogopa Bwana, utakuta ya kwamba ita promote holy living. Now they will be free from every evil. Praise the Lord. Itashakia fearing God, itashakia mtu aishi maisha yaliyo matakatifu. If I fear God, utakute kwamba itashakia it promote me, niishi maisha yaliyo mazuri. Na nikiishi maisha yaliyo matakatifu, nitakuta kwamba nitakuwa nikiondokea maovu na mabaya. Jambo lingine ambalo linatusaidia, when we fear God, it will produce life in our life. It will produce life. When we fear God, utakuta ya kwamba ita produce uhai. Hata wakati watu wanatarajia mwisho wangu na kukufa kwangu, lakini because I fear God, it will produce life. It will prolong my life. Itaashiria kuimini niishi tena. So it is better the church we fear God hata wakati kama huu, maana ita produce life in your life. Itaashiria uhai, itazalisha uhai. Jambo lile lingine ambalo litatusaidia tutakapomwogopa Bwana, utakuta ya kwamba it produce satisfaction and safety in our life. Wakati mtu amemwogopa Bwana, utakuta ya kwamba it produce satisfaction, utatoshereka kwa sababu umemwogopa Bwana. Atakutosheresha kwa sababu umemwogopa Bwana, ataashiria utakuwa safe in every area. So this particular day ni ombi la moyo wangu, kwa sababu wakati wa mwisho umewadia na umekaribia. Let us fear him, na kwa uhakika hatutaingia katika judgment, na Mungu wetu wa mbinguni atatukuzwa katika maisha yetu. Ningetaka nimalizie na hili neno ambalo mtumishi wa Mungu anasema kwenye kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 11, anasema the Lord delight in those who fear him, who put their hope in his unfailing love. Baba wetu wa mbinguni anapendezwa na watu ambao wanamuogopa, wale wote ambao wanaweka tumaini lao katika upendo wake ambao haubadiliki. So if we fear God, Mungu wetu anapendezwa na sisi. Na nipoza Zaburi hii nasema, wale ambao hufia hii wanaweka matumaini yao ndani yake ya upendo wake, upendo huu hauwezi badilika. Praise the Lord. Vile alivyokuwa jana, hivyo ndivyo alivyo leo, na hivyo ndivyo atakavyokuwa. So when we trust upon him, when we fear him, utakuta kwamba atapendezwa na sisi. So ni ombi la moyo wangu kabisa, wacheni tumuogope Bwana, naye Baba wetu wa mbinguni atafurahishwa nasi. Nilikuwa nikiangalia alipofurahishwa na mtumishi wa Mungu Job, alipompendeza Bwana na kumuogopa Bwana, akapendezwa naye kwenye hii fear him. Na mimi nasema ya kwamba hata alipokutana na shetani,
Shetani akauliza kwamba umemwona Job mtu aliyeniogopa. Shetani anamwambia Mungu anamwambia wewe umeweka kuta kwa maisha ya Ayubu. Lakini kwa sababu Ayubu alimuogopa Bwana, ilifanya Mungu acheke ukuta ili shetani na uovu usije ukampata. So siku ya leo tukimuogopa Bwana ataweka kuta katika maisha yetu, na upendo wake ambao hauwezi badilika utadumu katika maisha yetu. Tutaona upendo wake katika hali zetu zote, na Baba wetu wa mbinguni atajitukuza. So Mungu wetu apate kukubariki na akutende mema. Ni ombi la moyo wangu tumuogope na tuishi katika hali ya kumuogopa, na atapendezwa nasi, nalo jina la Baba wetu lipewe sifa. Ningetaka nikuombe kwa sababu Baba wetu anakupenda, na najua atakutana na hoja zako. Wale walio chini, muogope tu Bwana, analeta judgment katika hali inayopitia, na ataijudge, na utakuta kwamba itahukumiwa imeshindwa, na wewe utatokea katika hali ya ushindi. So ningetaka kuomba nawe, na Mungu wetu atakubariki katika jina la Yesu. Baba, katika jina lako kuna takatifu, nashukuru hii nafasi kwa ajili ya mtazamaji ambaye amenisikia siku ya leo. Wakati huu nimeenea moyo wake juu ya kukuogopa. Ulitumia manabii, lakini katika maneno la siku ya leo ikafika wakati ukatumia malaika wako watangaze katika dunia nzima ya kwamba tukuogope. Na hii wakati ambapo corona imetembea dunia nzima, mimi naishukua ni sauti yako inanena ya kwamba watu wote wakuogope, kwa sababu kuna judgment, wakati wa judgment imekaribia. Nani mfano wa falme, naombea kanisa, naombea watumishi wako, naombea hili kundi ambalo umelikabidhi katika mikononi mwangu niishuke. Baba nisaidie nikuogope, ili wakati huwa judgment ikitokea katika hii dunia, Bwana mfalme, hao wapendwa hawatatekwa na wewe, hawatatemwa, hawatajajiwa, hawatakuwa judge ya kwamba they are sinners, lakini watajajiwa na wewe they are righteous, na Bwana utawaweka kwa mkono wako wa kuume. Naomba Bwana uwasaidie. Baadhi ya wengine tulio nao kudiri mfalme, wengine wanapitia katika changamoto na vita kubwa, hata wanashindwa kukuogopa ni kusema nini. Lakini kwa dakika hii naomba uingilie hali wanaoipitia, na Bwana uwapiganie ili wapate kukuona. Ninanyosha mkono wangu kwa hii miili iliyogoteka, hao hawana matumaini, hao wamepatwa na pigo kubwa ambalo limewapita. Bwana wape ushindi katika jina la Yesu. Nimeweka shetani chini ya miguu yao, naweka kila nguvu ya kuwafinyilia chini ya miguu yao kuanzia dakika hii, na ninatangaza ushindi na ukuu wako utatembea juu ya maisha yao. Roho Mtakatifu tusaidie. Ushalama zekeli babuzuna witamaze keli babuzuko ya tali ya babuzuna. We worship you, King of Glory. Now I be my God. Rimaze keli babuzuna. We matebe zekeli babuzuna. Thank you, Rimaza kayanda la lazadai. Ushakata la lazita. Ribabuzuko ya tamamazida. Natagaza, natagaza kuanzia dakika hii. Bwana fungua kurasa zingine jipya juu ya maisha wapendwa hawa. Roho zote za kuwafinyilia, natangaza zifikishe mwisho na nguvu na uwezo wako mfalme. Wapiganie na uwatetee, na hizo zote tuseme ya kwamba tumekuona. Nakubariki kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na wacha ukuu wako uonekane. Bariki nchi yetu ya Kenya, bariki dunia nzima, bariki wanaoinama moyo, watie nguvu na uwezo, wakubalishe wainuke mara tena. Asante kwa sababu unatupenda, unatujali, na ni katika Kristo jina lako takatifu naombea wapendwa hawa, na zote tuseme amen.